Okay. Now, listen up. Hakuna mtu muongo kama watu ambao wako single. Ah! Sijaiona mtu yuko single ni mtu mwingine muongo kabisa. Muongo kabisa. Sikia. Mara nyingi tunasikia kusema ati oh, I'm single and I'm happy. Oh, I'm single and I'm satisfied. Oh, I'm single and I'm contented. Come on, you're lying to us. Mwongo kabisa. Sikiza bwana. Hii dunia yote. Hakuna mtu asiyetaka kuona mwenzake. Amna. Hadi wanyama. Kila mmoja upenda awe na mwenzake ambaye anamjali. Kila mmoja angependa awe na mwenzake ambaye anamwangalia vitofauti kuliko wengine wanavyomwangalia. Kila mmoja angependa awe na mwenzake ambaye akiwa karibu naye anajihisi yupo tofauti. So wakati single people wanasema oh, I'm fine the way I am. Sitaki mtu, mimi niko sawa peke yangu hivi. Liar. Oh, I'm fine the way I am. I'm satisfied. I'm single and I'm good. Liar. Stop lying to us. Where?